Habari zenyu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wote kwa jumla, na wasalimia hamjambo. Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back guys, I miss you all. Karibu sana tena sana kwenye channel yetu ya siku ya leo. Na kabla sijaenda kwanza topic yetu ya siku ya leo, naombeni tafadhali, kama uko karibu na mtoto au kama umekaa karibu na mtoto aliye chini ya miaka 18, tafadhali naomba kaa mbali na yeye au songa mbali na yeye au kuvaa earphone, manake hii topic ya leo sio ya watoto walio chini ya miaka 18. Topic ya leo ni ya wale watu walioko kwenye mahusiano na wachumba na wapenzi na wale walioko kwenye ndoa. Au topic ya siku ya leo ni ya wale walio, ni ya wale watu wanaojipanga kuingia kwenye mahusiano. Sasa kama hii ni siku yako ya kwanza kwenye channel yangu, tafadhali naomba usisahau kusubscribe na kutulike na kushare video zetu. Na kabla ya hiyo, tafadhali keti chini kitako ili usikilize topic ya leo. Topic yetu ya siku ya leo ambayo ni topic nzuri sana, na ambayo ni topic ya kufunza watu, na ambayo ni topic itaenda kutufunza sisi watu tuliko kwenye mahusiano, watu ambao tunatoka nje ya mahusiano kwa sababu ya kitu fulani. Manake mtu anapofikia, au mpenzi wako mwanamke au mwanaume anapofikia hali kwenda nje ya mahusiano, na ilhali mnaye katika hiyo mahusiano, kuna kitu kimoja ambacho amekitamani sana, au kuna kitu kimoja au amekimisi sana, au kuna kitu kimoja ambacho amekikosa sana kwenye hiyo mahusiano. Hiyo ndio inafanya watu watoke nje ya mahusiano. Na siku ya leo ninaenda kukufunza chinzi ya kumunyonya mwanamuke matiti, au faida ya kumunyonya mwanamuke matiti, au faida gani ambazo mwanamuke atazipata utakapo mnyonya matiti. Kabla hatujaanza, tafadhali usikose kusubscribe. Kuna faida mingi ambazo mwanamke atazipata wewe mwanaume unapomnyonya matiti. Na kwanza kuna vitu mingi, au kwanza kuna maneno mengi yametokea kwenye makabila mengi, kabila mingi hasa Waluya, Wameru, Wakikuyu pamoja na Wakamba. Tuko na makabila mingi ambazo zimetokea, makabila zinasema ya kwamba haifai mwanamke anyonywe matiti na mwanaume anayeenda kukoa, au mwanamume anayekoa, au mwanaume ambaye amekuoa, ya kwamba haifai mwanaume akunyonye matiti. Ni sivyo au sivyo? Mimi kwangu ningependa kusema kwamba sivyo, sivyo ukweli. Maanake kile unachokiamini wewe ndicho hicho kitu ambacho kitakacho kutokea. Mimi hapa ninaamini ya kwamba mapenzi au tukio kwenye kwa kitanda ni kitu ambacho wewe mwanamke au nyinyi wapenzi unafaa ukuwe free, na mnapofanya mapenzi kwa kitanda inafaa ujiwachie. Na tena mapenzi inasaidia sana, inatusaidia kutoa mawazo, inaponya magonjwa, inaponya hali za kansa, diabetics zote. Mapenzi ni kitu kimoja ambacho kimebebwa
tisini au asilimia, I'm sorry, asilimia mia moja, ukiingia kwenye mapenzi au ukiingia kwenye mahusiano, kitu cha kwanza ni mapenzi. Wewe usipomridhisha mwanamke wako au usipomridhisha mwanaume wako ajisikia vizuri, mwanaume asikie kama amefika au mwanamke asikie kama amefika, yeah, mwanaume, inafaa umpe mwanaume mapenzi au mwanamke mapenzi, mwanamke asikie amefika kwenye kitanda. Mapenzi ni kitu chenye nguvu sana kwenye maisha ya binadamu. Na tena mapenzi ni kitu chenye nguvu sana kwenye mahusiano. Na mapenzi ni kitu ambacho kimebeba asilimia mia moja kwenye mahusiano. Ndivyo unaona mtu atamwacha baba yake, amwache mama yake, amwache ndugu yake, mwisho aende apate ubavu wa moyo wake, au aende apate kipenzi chake, mwishowe waingie kwenye mahusiano na wajenge familia. Na mimi hapa na wadivaisi wote, tafadhali, unapopata mtu anayekupenda, tafadhali usijaribu kucheza na hisia zake, usicheze na hisia za mtu anayekupenda. Mpende akupendaye, na usije kumpenda mtu kwa sababu ya pesa. Unapotaka kwenda kufanya mapenzi kwenye kiwanja, muda unapofika wa kwenda kufanya mapenzi, tafadhali wacha tu kwenda tu kama kondoo. Yani unaenda kama sasa unaenda kulima shamba, wewe tu unaenda unaangukia tu ra, wewe tu ndio yani tu umeangukia. Sasa unakula chips na mrenda? Hapana, hakuendi hivyo. Mtu afeel kitu, mwili wangu haijafeel chochote, au mwili wangu ndani mimi si. Kuna time being ambayo sisi wanawake hatufeel kufanya mapenzi wala hatuhisi kufanya mapenzi. Mwishowe unapata mwanaume wewe unataka, au wewe hisia zako zinataka kufanya mapenzi, na mimi hapa sihisi kitu chochote ndani mwangu. Usiku huo mimi ninahisi tu kulala, na wewe mwili wako unataka. Mpenzi wako anapo kama ana moyo wa kufanya mapenzi, mpetipeti kiasi, chukua muda kwenye kitanda au kwenye lio room yenu, chukua muda, mpetipeti, mwambie maneno matamu. Ukiona hiyo sasa haitoshi, kuchukua muda kumpetipeti, kumwambia maneno matamu, kumuita maneno matamu, hiyo sasa haitoshi. Nyonye matiti. Munyonye vizuri matiti vizuri. Na usinyonye matiti kama sasa unanyonya ndama. Wanaume. Munanyonya wanawake matiti kama sasa munanyonya ndama. Yaani unaenda tu kama sasa, kama sasa ni ndama. I'm sorry, kama ni ndama inanyonya mama yake. Hapana, nyonya matiti polepole, nyonya vizuri, nyonya kwa utaratibu, chukua muda, take your time. Chukua muda wako, nyonya mwanamke matiti vizuri. Hiyo sasa ni chinzi ya kunyonya mwanamke matiti. Na tena, faida ya kwanza ambayo mwanamke atapata, wewe mwanaume unapomnyonya matiti, kansa au ule ugonjwa. Unajua kwa matiti unaweza pata mwanamke ako na kansa ya matiti. Ndivyo hata wanasayansi wanasema, hiyo ndio dawa ya kwanza. Dawa ya kwanza ya kansa ya matiti ni mwanaume anyonye bibi yake matiti. Wewe mwanaume nyonye bibi yako matiti, mnyonye vizuri. Hata kama kuna kansa inataka na kukuja, hiyo kansa itaisha yote. Na mimi nimewapea mtihani. Na ndipo nimesema kwamba kuna mamila fulani ambazo zinaamini ya kwamba
Ati ukimnyonya mwanamke matiti ati mtoto wa kwanza, ati oh mtoto wa kwanza atakufa. Oh mtoto wa pili atazaliwa kichwa imeenda wapi? Ati unapomnyonya matiti sijui nini. Kuna mamila tofauti zinaamini. Hapana, mimi siwezi amini hivyo, na wala usiamini. Kuna kwa mapenzi hakuna ma believers. Hakuna imani na kwa mapenzi. Mapenzi mtu atafanya tu chochote tu. Na hivyo sasa ndio wanaita mapenzi. Na ukitaka wewe mwanamke, ukitaka mwanaume akupende, mwanamke asiende nje. Usije ati unaamini ati yo nikimfanyia hii kutatendeka hii. Acha nikwambie, mwanamume ataenda tafuta mtu mwenye anampenda, au mwanamume ataenda tatafuta mtu mwenye anamfanyia hiyo yote. Vaa vizuri kama mwanamke. Si ati haimaanisha kwamba tunapovaa vizuri ati ya kwamba wengine watakuchukua, wengine wataku unavaa vizuri kwa sababu ya mpenzi wako. Kitanda kitengeneze vizuri, kitanda kitandike vizuri, weka mahali pa kulalia vizuri. Hata mwanamume anapoingia ndani, anapoangalia chumba chake au chumba chetu vile ambavyo kimepangwa, vyumba vyetu vimepangwa, wee, nasikia vizuri, nasikia roho moyo wangu kama nimefika. Hapo sasa ndio wanaita sasa mapenzi sasa. Unanyonywa vizuri. Unanyonywa paka, nyonya mwanamke vizuri. Nyonya hiyo matiti vizuri. Na hiyo sasa ndio utamu wa kunyonya matiti sasa. Hiyo ndio sasa ndio utamu wa mapenzi sasa. Utamu wa mapenzi ni kunyonya mwanamke matiti. Na utamu wa mapenzi ni kuhakikisha mwanamke amesikia vizuri. Na kila mwanamke ana hisia zake mahali penye. Ukikuza tu, hata kama sikuwa nataka nitakupea. Kila mwanamke ana unapata kama kuna fulani anasema kwamba mimi tu kama sitaki na kufanya mapenzi, akiniongelesha tu vizuri, mimi ninampea manze. Akinishika shika vizuri, mimi nasikia mwili wangu imeisha, mimi nasikia ai nimeshampea manze. Mimi akinikuza, mkuze mwanamke wako mahali penye hajai kuuzwa. Akinikuza mahali fulani, akininyonya matiti, mimi nampea manze. Yes, hizo zote ndio naziita mapenzi. Na ndivyo kwa sababu Mungu akatumba tukaungana pamoja. Hizo vitu utapewa na mtu yeyote isipokuwa mtu anayekupenda. Darasa letu la siku limefikia hapo. Tukutane tena kwenye darasa lingine letu la pili. Mimi hapa naitwa Miriam Teresa. Msikose kusubscribe na kushare hizi video tafadhali, video zangu. Nawapenda sana. Niko na vitu mingi kwa ajili yenu. Niko na vitu mingi nimewapangia, nimewapea. Nimepanga kufanya vitu mingi kwa hii channel yetu, guys. Tafadhali msikose kuningoja. Ngoja tu video zangu tu tafadhali. Usione video ya kwanza alafu na unasema ya kwamba hii jafanya taka mejewaka. Itakuja kuwaka tu, guys, eh. Hakikisha umeshare video zangu tafadhali at least. Mimi mwanzo pia nisikate tamaa. Ya, nisikate tamaa mwanzo. Hamwezi jua nimepangia vitu mingi na sitawaleti down. Nawapenda. Bye bye.